Swala hilo kutoka Samburu linaambatana pakubwa sana na mjadala wetu wa hii leo. Umeona vijana wamesema hawataoa wanawake waliokeketwa. Ningetaka kusikia lenu kuambatana na swala hili, lakini niwatambulishe tena kwa mtazamaji. Tuko naye hapa kando yangu Caroline Wesonga Wangamati ambaye ni mkewe gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Asante. Bungoma kukoje? Tunangoja tu locust. Sisi wengine tunapigana nazo, nyinyi mwazisubiri. Tuko sawa, tuko na mvua, tuko shwari. Sio? Na pale katikati tuko naye Daktari Rose Oluoch ambaye ni msimamizi wa mipango kuhusu malengo ya milenia. Shukrani sana. Asante sana. Wengi wanashangaa milenia ni nini? SDGs. SDGs. Sustainable Development Goals. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Na mwisho pale kabisa tuko naye Edna Lenku ambaye ni mkewe gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Asante sana. Kajiado mnasemaje? Tuko wazima, jua salama. No. Na locust tayari zimetupita Kajiado na zimeelekea kule Nyanza. Kwa hivyo ziko karibu na nyumbani. Ziko karibu na kule kwao. Karibuni sana kwenye mjadala wale. Labda nianze kwa kusikia hoja moja kuambatana na hilo ambalo limeshuhudiwa Samburu. Wamorani wamesema hawataoa wasichana waliokeketwa. Wakati huu ambapo tunalenga kutimiza ule usawa na kukabiliana na dhulma katika jamii hasa kuwahusu wanawake. Kauli yako ni gani kuambatana na swala hili? Ningependa kuambia hao Moran, hongera sana. Huo ni uamuzi mzuri sana. Utasaidia wasichana wetu. Kazi ambayo mimi hufanya kwa kaunti yangu ni cooperate wanawake wako na shida inaitwa fistula. Na wengi sana wanawake ambao wameweza kupitia hiyo mila hupata hiyo shida sana, especially tena wakiweza kuozwa mapema. So hao Moran kusema ukweli ni watu ambao lazima tuwape hongera, tuwape shukrani, na wamefuata maambatano ya rais wetu ya kukata hayo maneno ya kupitisha wasichana wetu kwa hiyo mila by 2022. So wako mbele na lazima tuwape hongera na tuwashukuru. Na wawe mfano kwa wengine. Mfano kwa wengine. Pia ningependa kusikia kauli yako kwa sababu wewe uko pale kwa wale ambao wanapigania kutimizwa kwa malengo ya milenia pamoja na malengo ya kuhusu SDGs. Je, kauli yako ni kuhusiana na kauli hiyo ambayo imetolewa na vijana wa Moran? Kwa kweli hata mimi hiyo imenifurahisha kusikiza kwa sababu vile president amesema ya kwamba 2022 lazima tuache mambo ya FGM as a country. Na hiyo sasa kuona sio tu wanawake wanapigania kusema hii lazima tuache, lakini pia sasa tunaanza kuona not only the men lakini Moran, because women walikuwa wanafanya hivi, hata wasichana wanafanya hivi kwa sababu wanataka waolewe. Lakini sasa ikiwa Moran wanasema ya kwamba hatutaki msichana ashafanyiwa FGM, that is mileage for us as a country and mileage for the commitment that the president has made. Tunapoangalia jamii za wafugaji sana sana ndio zimekuwa zikiendeleza mila hii, tamaduni hii. Je, unaposikia kauli kama hiyo ambayo imetolewa na vijana wa Morani, ukiwa umetoka kwa hizi jamii, unasikia vipi wewe kama mkewe gavana na kiongozi? Kwangu ni furaha mno, kwani uwekaji wa utamaduni ni wazee. Na kama vijana wa rika nyingine wameamua kwamba watabadilisha mila kwa kukubali msichana ambaye hajatahiriwa, ni kitu ya maana sana. Tulijaribu hapo awali kuhakikisha kwamba vijana waweze kuwa wasichana ambao hawajatahiriwa ili tushinda kama wafugaji. Lakini kwa kupitia SDG na kusikia wito ya vile serikali ilikuwa nataka, tulijua kwamba kama sisi wafugaji, kama vijana watakubali, ndipo hii sheria ya ukeketaji itapungua. Kwa hivyo kwangu ni furaha sana. Juzi tulikuwa kule Narok na tulifanya champions ya wanaume kwa vijana. So kwangu ni furaha tele. Ni furaha tele na naona utamaduni unabadilika kwa njia ambayo unampendeza binadamu. Na nitarudi kwenu nyinyi wawili kama wake wa magavana na viongozi katika kaunti. Mtuambie nafasi yenu katika kubadilisha tabia kama hii, mienendo kama hii, tamaduni kama hizi, mnachangia vipi? Tutakuwa tukirudi kwenu muda usiokuwa mrefu, na vile vile mtuambie nyinyi kama wake wa magavana, wale ambao mnatazamwa na wanawake wengi kupigania haki zao, mnachangia vipi? Lakini kwanza kabisa nianze nawe daktari, utuambie tunapozungumza malengo ya milenia,
haswa ni nini katika kutimiza usawa wa jinsia katika jamii? Je, malengo haya ni gani na tumefikia kiwango gani kufikia sasa? Kwa kweli tukianza kuongea mambo ya malengo ya development in terms of sustainable development, pale tumefika kama nchi, tulianza kutoka 2015 na tumesema by 2030 this is a global agreement ya kwamba 2030 hizo goals 17 lazima zote ziko na targets na ziko na indicators, na lazima by 2030 tuwe tumefanyaje, tuwe tumezitekeleza, kwa sababu vile tunasema ni ya kwamba tulikuwa na Millennium Development Goals, na mkifikiria siku za Millennium Development Goals, zile vitu tulikuwa tunaangalia zilikuwa ni goals 7. Kulikuwa na ya elimu, kulikuwa na ya education, kulikuwa na ya elimu, kulikuwa na ya health, kulikuwa na ya poverty, kulikuwa na ya gender, na zilikuwa 7, kulikuwa na ya maji, lakini ukiangalia sasa hivi tuko na 17. Yeah? So zile 7, hata ukiangalia Millennium Development Goals as Africa, as a country, if you look at our data and our statistics, we managed to achieve a lot. However, inasemekana it was not enough. Na ndio sasa unaona tukiingia kwa mambo ya sustainable development goals, bado tuko na zile 7 za Millennium Development Goals, all the way kutoka the basics, hizo ndio tunaita sasa the basics, kutoka goal 1 ya poverty mpaka goal 7. Lakini haswa sasa goal SDG goal 5 ndio inaangalia mambo ya wanawake, na hiyo SDG goal 5 ina focus na vitu tofauti, iko na targets tofauti. Moja target inasema itabidi one of the things that we need to achieve by 2030, discrimination. Discrimination ya wanawake at the workplace. Hiyo ni kumaanisha nini? Ya kwamba mimi nikiwa at the workplace I can become a director. Sio kuniangalia ya kwamba mimi ni mama siwezi kuwa director kwa sababu pengine niko na watoto, au unaniangalia unatarajia pengine nitazaa na sitakuwa na muda wa kuwa kazini. So hizo discrimination zote ziishe, not only just at the workplace, lakini even just everything, because when we talk about gender equality ni kumaanisha ya kwamba gender sio wanawake, gender ni wazee na pia wamama. Gender is about both of us. Na tunasema ya kwamba as a country, even as Kenya, tukiwa na gender equality now, tukiwa na gender equality in this country, it is going to be helpful for everybody. It is about development as a country. Sio kusema ya kwamba leo mwanawake akipata hii nafasi anachukua nafasi ya mwanamume. No, ni kumaanisha ya kwamba ukipata hii nafasi inafafanua the cake that we have. Leo mimi nikiwa pale kazini, na nipate nafasi ya kufanya pale kazini vizuri, what does that mean? Inafafanua even the space that tunaweza kuleta mtu mwingine. Unaona? So it's not about ya kwamba wanawake wanachukua the opportunities za boys, because that is the way now tunasemekana ya kwamba if you're empowering girls you're disempowering boys. Hakuna kitu kama hicho. All of us as a nation, we need to be empowered equally, kwa sababu hiyo ndio itasaidia kwa mambo ya development. Na nitakuwa nikirudi nisikie sasa kwa wageni wetu kutoka county. Je, nafasi ya county ni gani katika kumfikia yule wa pale chini na kuhakikisha kwamba kuna usawa wa jinsia, na wao wenyewe pia wanachangia vipi katika kutimiza hili? Mtazamaji, tumekuuliza wewe binafsi unadhani tumeweza kutimiza usawa wa jinsia humo nchini? Je, unaridhika ama unadhani tumeweza kutimiza usawa wa jinsia humo nchini? Tutarudi muda usio mrefu na kusihi usiondoke. This is KTN News. I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain. Panadol Extra, now with new Optizop technology, to fight multiple tough pains, with 3 times more pain-relieving medicine in the first 30 minutes when you need it most. Seeing them support themselves makes any pain worth it. If symptoms persist, seek medical advice.
KTN News inatuletea habari ya mashinani. Hawako na uwezo wa kuenda huko na kututafuta na kuongea na sisi na kusikia sinda zetu. Hapa leo mashinani tunajizatiti kukuletea taarifa hizi na nyingine. Jiunge nami kila siku kwenye Leo Mashinani ni kujuze kuhusu biashara, utalii, ukulima na matukio ya kila siku. Kando na bahari, masuala mengine yanayoathiri uchumi wa pwani ni uchukuzi, madini na utalii. Tunahakikisha kwamba masuala kama gugumaji na uvuvi yameletwa kwa njia mwafaka katika Leo Mashinani. Ni taarifa ambayo bila shaka katika KTN News tunafuatilia maeneo ya kaskazini mashariki. Eneo la magharibi likiendelea kukumbwa na mawimbi ya kisiasa pamoja na msukosuko wa kiuchumi. Kaunti ya Taita Taveta ni kaunti ambayo imepakana na mbuga ya kitaifa ya Tsavo, na pia kaunti hii inazo sifa nyingi katika sekta za kitalii, madini na kilimo. Haya na mengine mengi, kumbuka kuungana nami Hezron Kimari, George Maringa nikiwa katika kaunti ya Meru, Joan Leting katika kaunti ya Nakuru. Leo Mashinani kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 5 hadi saa 7. I got pregnant when I was in class 6, 2017, and I dropped out of the school. When I was pregnant, I became sick, and also I became fear because of people, and I stayed at home and I did not learn. I wanted to be a lawyer. I wanted to fight for the women's rights. You'll find the girls, maybe they ran away with their brothers. Their brothers and cousins are the ones who will go to school, but the girl will be left at home to do the household chores. They sometimes have assumed the role of adult much earlier than we ever think. And that drive, that determination is in fact that makes this place is so unique. Dedicated news channel, we highlight the plight of the people. We go undercover, chasing our leads to bring you informative and authoritative stories anchored on truth and facts. When it comes to the tough questions, we have everything in its rightful place, putting those in power in check. We shall not be intimidated. We're setting the platform on Checkpoint to have involving and robust discussions. 2 individuals arrested with the MP remain unknown. Law enforcement agents enjoying lavish lives. Allegations of corruption. Even as they hunt for tax evaders. This is a warning to every Kenyan. Every month, Kenyans have to live in fear. It is the only way to achieve our goals, so someone has to report the truth to power. This is KTN News. Karibu tena mtazamaji na shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo tunaangazia usawa wa jinsia, ikiwa ndio kauli mbiu ya mwaka huu tunapoadhimisha siku ya kimataifa kuhusu wanawake. Na tunapoangalia wageni ambao tuko nao hapa studioni, Daktari Caroline amejaribu kutueleza ni mambo gani ambayo yalikuwa yamelengwa kupitia malengo ya milenia na pia ustawishaji ustawi katika mataifa ulimwenguni. Labda nije kwako Caroline, unapoangalia katika kaunti, je, nafasi ya kaunti ni gani katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anaelewa haki zake ni gani ili tuweze kutimiza usawa huo wa jinsia? Je, tumefikia mahali gani? Tumepiga hatua zozote? I think Zubena, upande wangu mimi ningependa kusema kwamba taifa la Kenya kwa kuweza kuchukua devolution liliweza kuleta mambo karibu na watu, iliweza kuleta the power closer to the people. Na kusema ukweli, mimi kama mke wa gavana nimeweza kupata nafasi ya kuweza kutembea na wamama wetu na wasichana wetu, vijana wetu, wazee wetu, na unakuja kuona ya kwamba kusema ukweli tulikuwa na matarajio mazuri zile siku za mwanzo, lakini haya mambo yalikuwa mbali na watu wetu. Hayakuwa karibu ambapo watu wangeweza kuelewa. Na nafasi ambayo tumepewa leo, mimi kama mke wa gavana, ni kupata ile nafasi ya kuweza kuleta haya mambo karibu na watu wetu. Nikupe mfano, wasichana wetu wadogo ambao wako shule wanahitaji kile unaita a role model.
mtu ambaye wanaweza angalia na wanaweza igiza mfano wake na wanaweza kujiona wanaweza fika mahali kama hapo na hata wapite kiwango ambapo yuko. Leo hii nikisimama pale ninaweza kuwatia ile himizo na niwaambia ya kwamba hata nyinyi mnaweza soma vile nilisoma, mwaweza kusoma mfike kiwango ambacho nilifika na hata mnipite, na msiwe na matarajio ya kuwa mke wa gavana. Ningependa nyinyi muwe gavana siku moja kaunti la Bungoma. So role mentorship is a very strong point that I think we bring on board. Mambo ya wanawake, I'm very strong on matters health, na mimi haswa naangalia mambo ya afya. Na kusema ukweli, hata ungeangalia siku za kwanza ambazo mipangilio ya afya ingekuwa kule juu, hawatajua kwa kaunti yangu wamama wa Bumula wanakufa kwa sababu gani, wamama wa Kopsiro wanakufa kwa sababu gani, wamama wa Tongaren. Lakini sisi tukiwa hapo kama county government, Gavana Wangamati anaweza kuangalia ni nini kinafanya wamama wa Bumula wanaumia na apeane suluhisho ya kuwasaidia. Bumula anawajengea theater. Anaenda Kopsiro anapata shida ni wanahitaji ambulance kuweza kuleta wamama kwenye hospitali, anawapa ambulance. Kukiwa kule juu Nairobi, mtaweza kujua hayo mambo kwa usawa hivyo na muweze kuangalia hawa mama. It is not possible. So mimi huona ya kwamba devolution imetusaidia, na sisi tukiwa very proactive kama First Ladies, tuko na association, tunaangazia sana haya mambo. Mambo ya empowerment, nimekuwa nikiambia mume wangu, lazima utafute njia ya kuinua hali ya economic state ya hawa mama. Kwa vile ukiangalia mila zetu, sisi wamama ndio hubaki tukalisha familia, hata mzaa akitoka kule nje baada anahitaji apate chakula kwenye meza. Na ukiweza kutuwezesha sisi wanawake kukuwa na uwezo wa kuangalia familia kiafya, education na hata kuweza kuwalisha, then familia itasimama na nchi itaenda mbele. So mimi huona ni kama sisi kutuleta karibu na watu imetuwezesha kuona shida ya raia wa kawaida kwa karibu na kuweza kuangalia ni vipi tutaweza kusuluhisha and solving it in a unique way. Si kugeneralize na kusema Kenya iko na 45 million, this is the solution for 45 million. No. The mothers in a particular ward need something different from the mothers in a particular ward. Na tunapoangalia haki hizi, hasa nirudi kwako na kuangazia kwa mtazamo mkubwa wa jamii za wafugaji, hapo ndio inasemekana kwamba mila na tamaduni zimemdhalilisha pakubwa mwanamke katika jamii za wafugaji. Je, kuna hatua zozote zimepigwa kufikia sasa? Sauti yenu ni gani katika kuona kwamba kila mwanamke pale vijijini anaelewa haki zake ni gani? Kudhulumiwa kuhusu masuala ya mashamba, ndoa za mapema, ukeketaji, je, dhuluma hizi zinashughulikiwa vipi katika jamii kwa hivi sasa? Asante kwa swali hilo, manake kwanza nataka kumuunga mkono dadangu kuhusu ugatuzi. Ugatuzi imetusaidia sana kama wake wa gavana, na imetusaidia tuweze kufikia wananchi na pia wale wengine ambao hawajaweza kupata fursa ya kwenda shule, hasa sana mahali ninatoka sisi kama wafugaji. Kwa hivyo ugatuzi imetusaidia sisi wote. Na pia ningetaka kuunga mkono dada yangu kuhusu millennia, kwani panapokuwa kitu ambacho kinapimwa kama SDG sasa hivi, ni kitu ambayo inatupatia hakikisho kwamba inaweza tendeka. Kwa mfano sasa SDG kuhusu discrimination, imesemekana na UN na SDG kwamba hakuna mtu ambaye anafaa kudharauliwa. Na ndiposa sasa sisi kama Kajiado County tulitengeneza policy ya FGM ambayo inaambatana na millennia. Tukasema kwamba hamna mtu ambaye anafaa kudharauliwa kama vile millennia inasema, na ukiangalia hata kwenye sheria ya Kiafrika inasema mtu yeyote Kiafrika hapa Afrika Waafrika wote wana haki yao. Na constitution yetu pia inatuambia kila mtu ana haki ya kuchungwa. Tulipofuata hayo maneno na tukatengeneza policy na kuhakikisha kwamba sisi wenyewe kama wasomi tumeielewa, alafu kisha tumeenda kule chini tukawafunza wale ambao hawajapata fursa kwenda shuleni. So ninajivunia kuwa mwana Kajiado, kisa na sababu tuliweza kupitisha policy ya kwanza Kenya mzima, na president amefurahia sana. Kwa hivyo ningeambia kaunti wengine pia waweze kufuata mwenendo ya kutimiza SDG goal ambayo zinadhulumu akina mama. Na la mwisho ni akina mama, shida la akina mama ni mama mwenyewe anaelewa. Sasa mimi ninapofika kule mahali wa akina mama wapo, wanaweza kunieleza shida yao. Kwa mfano tunapo champion maneno ya fistula, ni vingumu mama afike kule amweleze mwanaume, samahani, ninaugua hivi na vile, lakini kwa sababu mimi ni mwanamke na ugatuzi imenifanya mimi nikuwe na sauti yao,
So wananieleza na tunafikiria vile tutawasaidia. Sitaki kuondoka kwako kwa sababu hapa katika hizi jamii ndio tumeshuhudia mambo mengi hasa yanayohusu tamaduni. Je, mnaweka vipi katika mizani kuona kwamba tamaduni lazima iheshimiwe lakini pia sheria lazima iheshimiwe? Na sasa dunia imesonga, hatuwezi kuwa tunasalia kwa yale mambo itikadi za tangu jadi, tamaduni za tangu jadi. Je, mnapima vipi ili kuona kwamba sheria inaheshimiwa bila kupuuza ama kudharau tamaduni? Kwa kinaganaga vile huwa tunasema kwa kuwaeleza kuhusu FGM. Najua hapo awali nilivyosema kwamba wazungu walikuja na wakaambia wafugaji muache kutairi watoto. Hawakuelewa kwa sababu waliona mzungu amekuja. Lakini kwa sababu sasa sisi wenyewe kama Afrika tumeenda na kuwaeleza kwamba maisha imebadilika. Na unaipeleka polepole unamwambia hapo awali wazazi wetu hawakuwa na nguo, lakini maisha ilibadilika, sasa wanavaa nguo. Sasa maisha imebadilika na tumeona kwamba kutairi mtoto sio nzuri. Kupeana mtoto akiwa bado mdogo sio kitu kizuri. Unawapeleka polepole. Kwa maneno ya kiafya, kwa mfano, ukiwaambia twendeni hospitali, ambayo lazima pia tutimize milenia. Tukiwaambia twendeni hospitali wanasema la, hatuendi hospitali. Kwa nini? Kwa sababu tuko na dawa zetu za mitishamba. Lakini sasa tunawaambia jamani, maisha imebadilika, lazima tusonge. Kuna kitu inaitwa National Hospital Insurance Fund. Tufanye aje basi, lazima tusonge na wengine. President amesema kila mtu lazima aende hospitali, mama ajifungue hospitalini. Lakini sasa tunawaeleza, ukileta kondoo, leta mbuzi, hapa sisi tutafanya soko, tuuze mbuzi, tupate hela, tukupeleka hospitali. Na wamekubali. Hivyo ndivyo tunafanya, tunachanganya mila, tukileta ni ile mnawapeleka tu polepole. Hakuna kupeleka haraka. Na mkiwahusisha pia inakuwa ni rahisi kuliko wakati ambapo unaambia mtu ni lazima ufanye hivi. Hawapendi haswa. Hawapendi kabisa. Hawapendi. Kuelewa ile mila ni nini kilikuwa kinaangaziwa. So nikupe mfano, wamama katika kaunti yangu sehemu fulani walikuwa wanaambiwa kwamba wakati wanapozaa, niruhusu niseme kwa kimombo, ile placenta, wao walikuwa wanasema lazima waizike kwa boma ndio waweze kuzaa watoto wengine. So mama anakuwa na uzito sana kuja kwenye hospitali kwa vile anasema ya kwamba nikienda hospitali sitaweza kuzaa watoto wengine. Wewe kama msomi waelewa ya kwamba hayo mambo hayaambatani popote. Lakini huyu mama hivyo ndivyo amekuzwa, hivyo ndivyo ameelewa. So siku hizi hata hospitali zetu zinakubali, tutakuzalisha na tutakuwekea hiyo placenta kwenye karatasi nzuri, na bado utaweza kwenda nayo nyumbani. So hatudhihaki ile mila yako, lakini bado tunatafuta njia ya kukulinda uwe sawa. Kwa vile saa zingine you have to protect somebody from the knowledge, from what they don't know. Na mimi husema ya kwamba unaenda na njia ya taratibu na ya kando kidogo, unapitia kando na waweze kukubali haya maneno. Kwa vile kusema ukweli tunapoteza wamama wengi sana. Ukiangalia mambo ya kuzaa nyumbani, kaunti yangu survey ambayo ilifanywa 2014 ambayo ndio the official survey tuko nayo, wamama wetu 41% peke yao ndio walikuwa wanazaa kwenye watu ambao wauguzi. 59% ya wamama wa Bungoma walikuwa wanazaa nyumbani, or what you call unskilled care. Huyo mama atapata fistula labda kwa vile labda mtoto ni mkubwa sana kupita kwenye sehemu zake za kuzaa, ama ataweza kuvuja damu na siweze apoteze maisha. Ukiangalia mortalities za kaunti yangu zilikuwa juu sana. Lakini nafurahia Ministry of Health na sisi kama advocates tumekuwa very strong tukichampion linda mama. Tukisema kwa sasa mama usiogope ya kwamba huna fedha nyumbani kwa vile serikali itakulipia. Ni rahisi sana kuregister, unaweza kuja ukazaa kwenye hospitali. So haijalishi hali yako ya your economic status. Every single Kenyan woman, you should be able kwenda kwenye hospitali ambayo imechukuliwa na NHIF na uweze kuzaa. Secondly, tunawaambia njoo tukuangalie hizi siku ambazo uko na mimba. Mambo mengi sana ambayo yanaweza kukudhuru wakati unazaa, tunaweza yapata mapema na tuweze kukusaidia. Kwetu tuna malaria. Malaria huleta anemia. Unapata mama kuna malaria anapoteza mtoto kwa vile malaria mara nyingi wasayansia wanaweza ieleza beta, lakini hufanya mtoto hata anaweza toka mapema. Haya ni mambo tunaweza kukutibu, tuko na tiba. Kama uko na mambo kama ya pressure tunaweza kukumanage. Na ukiangalia vitu nyingi ambazo zinaua wanawake wetu, mambo ya damu ni 40% katika nchi yetu. Kaunti yangu before ilikuwa 50%, lakini tumeigeuza. So hizi mila ni kuwapeleka polepole na kwanza uangalie kwa vile hutaki kukosa heshima kwa mila.
halafu sasa utafute njia ya kwenda round. Lakini mila zingine nazo lazima kweli tukiwe wagumu kidogo, kama ya kutahirisha. Na tuseme kusema ukweli, hapa hatusaidiani. Hatusaidiani kabisa, na hapa tutatumia sheria kusaidia kuprotect hawa wasichana wetu na wamama wetu. Daktari Caroline, kabla hata nikuulize vizingiti viko wapi au maafikio yako wapi, ulikuwa umetutajia kuhusu baadhi ya haya malengo kwenye Goal 5 kuhusu jinsia na wanawake. Kwanza kabisa ulitueleza kuhusu ubaguzi wa aina yoyote katika uongozi na masuala kama hayo. Mengine ni gani? Ametaja kuhusu hizi mila na itikadi za tangu jadi ambazo bado zinafanywa. Mengine ni yepi ambayo yameorodheshwa pale ili tunapojadili tuyajadili yote kwa mapana? Kuna nyingi, lakini nitataja tu zile naona ziko muhimu sana. Even though zote ziko muhimu. Ya kwanza ni mambo ya resources, equal rights. Unaona kama na nchi yetu bado unakuta a huge percentage ya wanawake hawana title D. What does that mean? Ya kwamba she's not economically able kufanya vitu, kwa sababu unajua hapa title D inakuwa ni kitu cha muhimu sana. So the issue of having land rights is very important. Issue of resources and even just getting title D ni muhimu sana. And then we also look at things to do with unpaid work. Na hiyo nilikuwa nakwambia ya kwamba hii inakuwa sasa ni issue, kwa sababu nakuta wamama wanafanya kazi nyumbani. Wamama wengi hawafanyi kazi kwa maofisi. Wako nyumbani, wanalea watoto, wanapika, wanaosha nyumba, kila kitu wanafanya. Lakini hiyo kazi haionekani kama ni kazi mtu anafanya. And yet saa zingine unakuta huyu mama ndiye anaamka the first, anaamka saa 11. Anaanza kufanya kazi kwa nyumba, watoto, kutayarisha watoto, kutayarisha mume wake aende kazini. Alafu ikija ni jioni tena, ni yeye atakuwa mwisho wa kulala. So yule pengine mama unakuta anafanya kazi kama masaa 10 na kitu. Masaa 10 na kitu. Na sisi tukiamka asubuhi kama mimi, kwa sababu niko employed, nikienda kazini nafanya kazi masaa 8 na ninalipwa kufanya hiyo kazi. Huyu mama yuko nyumbani anafanya kazi even sometimes masaa 16. Haripwi na haionekani kama ni kazi inafanyika. So under SDG sasa tunasema kuna muhimu kurecognize hiyo inaitwa unpaid work. You know, hiyo unpaid care hakuna mtu anai-recognize, na tunaanza kuangalia. KNBS have actually gone further ahead because wanataka kufanya what they call a time use survey. Kuangalia how this time can actually be recognized as time that is resource. Kwa kweli inakuwa ni resource, na ni resource kubwa kwa nchi. Haya, kuna pia vitu tuseme full participation. Kila mtu vile nilisema, having those equal participation even at the workplace. Nafurahi nimekaa hapa leo na first ladies because zile kazi tunafanya in the counties kama SDG Forum, tuko na hiyo project tunafanya in Kajiado and Kisumu, Kilifi, a few counties. Na one of the things tunasema ni vizuri kuwa na hizo tunaziita round table meetings with the first ladies. Tunaketi na hao mama first lady wa Kajiado pia anajua, tunaketi na wao, tunaangalia priorities za gender in this county ni nini. How can you as first lady contribute na usupport through even kuongea na governor, kuona vile governor anaweza kutimiza hivi. So tumekuwa na hizo round table meetings, tunaketi na first lady na other like the gender directorate, tunaketi na wao na tunaongea na tunaona how is it that tunaweza saidiana in the counties. Naweza kusema counties tunajaribu na wanajaribu kwa kweli, kwa sababu nakuta most of the counties hawakuwa na gender policy. Na unajua ikiwa hakuna gender policy, what does that mean? Hakutakuwa na nini? Hakutakuwa na pesa imewekwa kwa mambo ya gender. So now most of the counties are actually coming up with a gender policy. Pia nilikuwa nataka kusema ya kwamba it's been tulikuwa this year we are celebrating 25 years since Beijing. Na kile tunaangalia ni nini, what have we achieved as a country 25 years later. Bado tunaongea juu ya
equal opportunities. Bado tunaongea juu ya watoto waende shule, wasichana waende shule. Tukiangalia nchi za jirani hapa, zinasema, you find a country inasema ya kwamba msichana akipata mimba as a, teen pregnancy, na ni tatizo kubwa sana pia tuko nayo hapa, hata rudi shule. Kwa nini tunafanya hiyo discrimination kwa huyo msichana? If we want all children to get education, kwa nini tuseme huyo msichana asiende shule? So if you look at what happened in Beijing 25 years ago, bado hatujayatimiza yale tulianza. Na bado hayo maneno ndiye bado tunaendelea kufanya nini? Kuongelea in terms of ensuring that women have the equal rights. Na hapo ndio nataka sana tuangazie pia katika county, tukiangalia what opportunities zenye ziko katika county na ni nini haswa ambacho kinatuzuia kutimiza haya. Na nikirudi ndio swala ambalo ningependa uliangazie. Nini ambacho kinazuia? Mbona miaka 25 baadaye bado tunazungumza kuhusu ukeketaji, mimba za mapema, ndoa za mapema? Nini hasa ambacho kinatufanya bado tunazungumza kuhusu masuala haya? Tatizo liko wapi? Kampeni zinafanywa kila wakati hadi imefikia kiwango ambacho wanaume wanasema boy child amesahaulika, lakini bado tunazungumza kuhusu haya mambo. Tatizo liko wapi? Mtazamaji, wewe binafsi tunakushirikisha kwa kuuliza, unadhani tumeweza kuafikia ule usawa wa jinsia humo nchini? Je, wewe binafsi unadhani tumeweza kuafikia usawa